Wewe, unafanya nini kwa mlango wenyewe? Wachana. Pole mama, pole mama. Nikutajie utabia. Pole mama, pole mama, pole mama. Nikutajie utabia. Eh mama. Iko bisi ni tezo? Iko pale kwa dirisha. Wewe unataka kujua? Ndio uliko msanitize wewe. Hebu leta mkono kwanza usanitize. Mtoto ni wa nani? Sanitize vizuri. Ni mkono vizuri. Sana baba. Ndio kwa mkono. Mjikuzo. Wacha nioshe hizi ndevu nikuje. Utaniambia. Wacha nioshe hizi ndevu nikuje. Tumesema leo na uso. Hukumu kwa makosa gani? Wacha nioshe mkono tena nikuje. Utaona wacha nisanitize. Na ulikuwa umefanya makosa gani? Na ulikuwa umefanya makosa gani kwanza? Eh, toka hapo cheze, kumbuke makosa, toka hapo. No, usiguze vitu za watu, unamesikia? Janeko. Energy Radio.